Habari tena ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa channel yako penda ya Bongomane. Basi leo tena imekuwa ni siku nyingine tena nzuri ambayo tutaenda kujifunza masuala ya uhusianayo na kukuza vipato vyetu na kuhakikisha kwamba tunafika mbali katika biashara za online na offline. Kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya kazi za kijasiriamali kwa njia ya mtandao na nje ya mtandao, basi ni nafasi yako ya kipekee kuchukua nafasi ya kusubscribe, lakini pia kucomment changamoto gani ambayo unakumbana nayo katika biashara yako ili tujue namna gani pia unaweza ukaitatua, lakini pia tukashare vitu mbalimbali ambavyo mwisho wa siku vitaleta tija. Sasa kumekuwa kuna swali watu wengi sana au maswali watu wengi sana wanajiuliza. Mfano wa swali moja, mtu anajiuliza kwamba katika kazi za online mimi nitafanya kazi gani? Na anakijiuliza kwamba mimi elimu yangu ni ndogo. Labda nimeishia darasa la 7, labda nimeishia kidato cha 4, elimu yangu ni ndogo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba elimu yako ya darasa la 7 au ya kidato cha 4 ni elimu kubwa sana ambayo inaweza kukusaidia wewe ukafanya biashara za mtandao bila shida. Lakini unahitaji kitu kimoja tu ambacho kimekosekana kwako, ni kupata zile njia mbadala ambazo wewe utaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba unaweza ukalifanya soko vizuri na kwa ufanisi mkubwa na ukapata matokeo mazuri. Kama ukapata wateja wengi, lakini pia ukapata kipato cha kutosha na ukawa pia na wateja wa kudumu katika marika tofauti kutokana na uhitaji wa soko lako. Mfano unauza biashara ya nguo za watoto kupitia labda Instagram au Facebook au WhatsApp au Twitter na kuendelea, basi utahitaji kuwa na watu wa type ya watoto ambao wanahitaji hizo. Ina maana hapo namaanisha kwamba utahitaji kuwa na wamama wengi sana au kuwafuata wamama wengi sana ili uweze kufanikiwa, au wateja wako watakuwa ni wamama kwa sababu ndio wanaowanunulia nguo watoto. Lakini pia kama unafanya biashara ya kutengeneza labda labels au unafanya graphic design, basi utahitaji wateja ambao ni wajasiriamali au wafanyabiashara au kampuni tofauti ambazo zinahitaji watengenezewe label, watengenezewe logo, watengenezewe na vitu vingi, website na vitu kama hivyo hapo pia, au watakuwa ni wateja wako. Kwa hiyo swali ambao unakuwa unajiuliza kuhusiana na nitafanya kazi gani za mtandao, kazi za mtandaoni ziko nyingi, lakini pia kazi za kawaida pia ziko nyingi, biashara ziko nyingi. Angalia kitu gani unachokipenda, alafu pia uangalie kama unaweza kwa kimudu, lakini pia utafute mamenta, utafute watu ambao wanafundisha. Kwa mfano Bongomane hapa tunafundisha program mbalimbali ambazo zinahusiana na biashara na namna gani utafanikiwa, namna gani utapata wateja, namna gani utatengeneza brandi nzuri. Pia tunakusaidia, tumewasaidia wafanyabiashara wengi sana kutengeneza lebo zao za biashara zao za bidhaa zao, lakini pia kutengeneza kampuni logo company au kampuni nembo za kampuni pia, ili kuweza kujulikana na kuweza kukuza biashara yako na kujitambulisha vizuri kwa wateja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukazingatia pia. Kwa kuhusu swali ambalo watu wanajiuliza kama nitafanya kazi gani, mimi sijasoma, kazi ziko nyingi. Unachotakiwa wewe ni kupata tu maarifa mengine ya niongeza namna gani kwamba unaweza ukafanikiwa katika soko, kwa sababu kila mtu anafanya soko, kila mtu kama online, kila mtu anaenda, lakini wewe unatakiwa uwe na kitu cha ziada ili uweze kuyaona mafanikio halisi. Kwa hilo ni swala la msingi sana. Lakini pia kuna watu wengine wanajiuliza pia, nitapataje pesa mtandaoni? Kwa mfano ninafanya kazi za online, namfanyia mtu kazi, hata nilipa vipi? Njia za kulipwa pia zimethibitishwa na ziko vizuri. Unaweza kulipwa kwa njia ya simu, yani M-Pesa au Tigo Pesa na zingine nyingi sana ambazo zinatumika. Lakini pia unaweza kulipa kwa njia ya bank, pia zinalipwa hizo njia. Lakini pia kuna wallets ambazo ziko online ambazo utalipa kupitia hizo wallet, baadaye utazitoa kwa mifumo tofauti ambavyo nimeshaieleza hapo awali. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukafanya kazi. Elimu sio kigezo kikubwa sana, isipokuwa unatakiwa uwe nayo angalau walau. Hautaki kukata tamaa, unatakiwa kupambana sana, kwa sababu maisha yanataka tupigane na tupambane kwa namna moja au nyingine, na tukae kiushindani katika kuboresha biashara zetu, lakini kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zitatufanya sisi tuonekane bora sokoni au tuonekane bora katika clients ambao wanahitaji wafanyakazi online. Hicho kitu kitatuboresha, na discipline tukiwa nayo ya kutosha, basi tutafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Kumbuka kwamba unastahili sana mafanikio, na elimu ya kutosha sio
kitu pekee ambacho unastahili. Isipokuwa ukiwa na elimu chache tu na ukaongeza na maarifa mengine, basi itakusaidia wewe kufika mbali sana. Mimi sina mengi sana kwa leo hii. Kama unataka mafunzo, basi unaweza tukawasiliana, mawasiliano yangu hapo chini. Unaweza ukanipigia simu tukawasiliana, ukalipia mafunzo, then ukaanza kutengeneza kipato kwa njia rahisi kabisa. Lakini pia kama unahitaji kujifunza kazi za online, namna gani utapata wateja wengi, pia natoa mafunzo hayo tena kwa bei ya ofa kabisa. Naomba tuwasiliane. Nishukuru sana kwa muda wako na kwa wakati wako. Usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare. Uwe na wakati mwema, usiache kutazama channel yako pendwa ya Bongo Money. Asante.